ni slap, niambie itupeleke Jamaica, Jamaica, marege zishike. Na marege zishike. Na dredi zitingizwe. Zi lazima. Alafu, katuonyesha aere aere, tumedi. Kingston. Ni wapi? What? Ni Jamaica, Jamaica. Ijo gani? Kingston, Jamaica. Mimi sijaisikii pombe. Kingston, Jamaica na the bombo clat. Wala and shatter the me if tell you me fi ganja man. Kingston master. Potable spirit with vodka for flavor. Inakatuku kudedisha. But unajua sasa when I think of Jamaica with alcohol, nafikiria unajua zile ma videos zao. The way they hump on each other, nini, they was talk crazy. So you come in like too crazy. Vile tu anaka. Rami yachupa inaka. Ona tena hiyo shimo. Ona. Vodka. Apa? Naogopa. Ah, mse hivi by the way ni bamba, hiyo jina yake iko fiti. Ni slap. Niambie itupeleke Jamaica. Jamaica. Kitu ya kwanza, sidhani tuafika Jamaica. Aka kitu kama kata kukunguka. Wamefunga ile vizeni tunakata na kisu kwanza. Nani? Haya ni mrasta mdogo anashindwa kufungua chupa bana. It has a very strong smell. Inanuka tu vodka flat. Cheers to Kingston yenye hatujaisikia. Hebu tuikasikizie kwanza. Fine. Adika go fine. Kai. Kai produce. Vitam. It is so fucking shit. Iko na sweetness. Hii ni definite fuck up. Imeonja kapo mengine nilikunywa ushago. Si baya. Mimi ni kali kwangu manze. Ako vile kameenda. Kameenda vizuri? Tuko Kingston. I'm in Jamaica. Tuleze na pasa pasa sahi. Ndege zako na Kingston zinaanzia gapi? Si tushafika. Mshazi. Ko jam down kitu iko tidin. Tidin. Yes, ndege. Imagine sikali. Imagine sikali. Ati it's fine. Napenda kitu inaleta that ka nini. Ile ka joto. Unasikia nika uko na fever ishi hivi. Niko na mara moja. Nishapona. Imagine imepita na vile nilikuwa nimeidharau. So just care aftertaste, it's just so bitter. Nikali. But kako true, akana aftertaste, just care nikaka kuna aftertaste. Wasi wa pawasu. Mtu anafanya pawasu, mtu anapazua kuni the whole day. Hii unakunywa, ukiwa na pawasu. Enda pale erige edu, utapata pawasu. Lumberjacks, for those who don't understand pawasu. Six mbaka six jioni unakunywa Kingston. Sijai kunywa pombe ni kanyamba. Hii nimekunywa nimeimbwenya. Arufu awe na yona unguza. Kwani nimenyamba nini? Kama unapasua mbao kunywa Kingston utasikia hiyo mti ni kama inasonga. I'm very sure kama kuna mtu anaweza maliza mzinga ya hii. Ah, si mimi. Nini tanka? Ah, kata sini. Kwa kuwa tanka. Tangu lini Modesto kakua tanga. Nilikuwa nimedharao. Kako fiti. Ole wangu, ole wangu. Kako fiti. Never judge a book. By its cover.